Habari, naitwa Engineer Gina Fumbuka kutoka MathGenius. Sisi tunawasaidia wanafunzi wote kutoka level ya msingi mpaka sekondari wenye changamoto mbalimbali katika somo hili la hisabati. Katika kuzungumza na wanafunzi mbalimbali wa sekondari, tumegundua kwamba moja ya topics ambazo zinawasumbua wengi ni logarithm. Kwa hiyo leo tutajifunza techniques mbalimbali za jinsi ya kusolve maswali haya logarithm, na naamini mwisho wa hizi videos zitakusaidia wewe mwenyewe kuhandle topic yote ile tukakutana nayo katika mitihani, na mwisho wa siku utapata marks zote. Karibu sana MathGenius. Na swali la kwanza linasema hivi: write 4 log 3 minus a half log 81 as a single logarithm expression. Yani tuandike hizi kama single logarithm expression. Cha kwanza kabisa, angalia hili swali. Solution. Tumepewa 4 log 3 minus a half log 81. Cha kwanza kabisa, angalia hizi hapa zimekaa muundo gani, ni application gani ya law tunaitumia hapa. Ukiangalia mfumo huu inafanana moja kabisa na law hii ya tatu ambayo imekaa hivi n log a, na sisi imekaa 4 log 3 na hii nyingine ni a half log 81. Kwa inabidi tuzibadilishe ili hii n iliyoko huku basi ihamie kama power. Kwa kesi hii moja kwa moja hii n itahamia kama power, kwa itakuwa log 3 power 4 minus log 81 power a half. Hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kuangalia kuna minus hapa, log 3 power 4 minus log 81 power half. Ni law ipi ambayo inatumika? Naiona ni log hii hapa, law ya pili. Log AB ni sawa sawa na log A minus log B. Kwa inabidi tubadilisha hapa iwe nafanana hivi. Kwa hii ni sawa sawa na kusema log 3 power 4 over 81 power a half. Hatua ya tatu ni sasa ni kucheza na hizi exponent ziweze kufanana, lakini inabidi tubadilishe hii base iweze kufanana na hii 3. Tunaibadilishaje? Kama tunavyojua 81 kama tunavyotafuta LCM hapa, by 3 itakuwa ni 27, by 3 hapa itakuwa 9, by 3 hapa itakuwa 3, by 3 again itakuwa 1. Kwa that means hapa tuna 3 4, kwa itakuwa ni 3 power 4. Kwa hapa tutaandika equals to log 3 power 4 over 3 power 4 ambayo ni 81 hiyo, then kuna half hapa, kwa hiyo tutaweka bracket, then tutaweka half yetu hapa na bracket kubwa kama ilivyokuwa. Kama unakumbuka pia kwenye issue ya exponents, hizi pa kukiwa ni style hii, ukiziingiza ni sawa na kusema 4 times a half. Kwa hii naweza nikasema ni sawa sawa na log 3 power 4 over 4 times a half. 4 times a half. Na bracket yetu kubwa. Hapa tunaweza tukasimplify, by 2 is 1, by 2 is 2. Kwa hiyo tutabakiwa na log 3 power 4 over 3 power 2. Kama unakumbuka radicals vizuri, ukiona nature hii ni sawa sawa na kusema hizi power uzitoe. Kwa hiyo ni sawa sawa na kusema log 3 power 4 minus 2. Hii ni sawa sawa na kusema log 3 power 2, kwa sababu 4 minus 2 is 2. Moja kwa moja 3 power 2 is 9. Kwa unaweza kusema log 9. Kwa hili ndio jibu la swali hili la ku make this 4 log 3 minus a half log 81 as a single logarithm expression ambayo ni log 9. Kama una swali lolote la logarithm, la exponents
au topic yote ambayo hatujaizungumzia kabisa au unatamani kuzungumzia, basi unaruhusiwa kuuliza swali lako hapo chini ya comment, au unaweza kutuma moja kwa moja kupitia namba unayoona kwenye screen yako. Asante sana kwa nasi MathGenius, na endelea kutufuatilia MathGenius.